Kivou, Mwingi ya Kati, kaunti ya Kitui ni mojawapo ya maeneo kame ambayo upanzi wa vyakula umeonekana kukumbwa na changamoto tele. Hata hivyo, ufugaji wa nyuki umekuwa mkombozi kwa wakulima ambao wameathirika na mabadiliko ya hali ya anga katika eneo hilo. Mwanahabari Steven Nzioka na taarifa zaidi. Ni uvuye baba kaika moteko nzobea. Huyu mzabibu. Hayo na matunda memo yao. Ikwira mwingi tuikala town kwa kanzo kizikaleka na ya. Nena pandwazia. Ona Kenya tuino kimuyani. Tumekuja hapa na hizi beehives kutoka wizara yetu ya kilimo na mifugo kusaidia hawa wakulima ndio wazalishe asali, kisha tuwa connect kwa market, ile soko ambaye wananunua asali kutoka watu wetu. Hii ukulima ya nyuki itatusaidia kwa vile kuna watu wametoka kwa serikali wamekuja kutusomesha mambo mengi kuhusu zile products zinatoka kwa asali ambazo tumekuwa tukitupa, na tumejua faida yake, na tunaona hizo vitu tukiendelea na kuuza zile tunatoa kwa mizinga itatuletea pesa. Tukipata hiyo training tunaweza saidika sana, sababu tukwa na hiyo knowledge ya kufunga hiyo nyuki sana, lakini tumefurahia kusikia kama tutakuja kufanywa training ile tuweze kujua vile tunaweza kufunga hizi nyuki vizuri, ile tupate pesa ya kutusaidia kwa mashinani. Ikiwa tunafuata hiyo 5 steps tunaweza pata pesa ya haraka. Na baadhi ya vijana kutoka kijiji cha Maziwa, kaunti ndogo ya Tana Delta huko Tana River, wanaojihusisha na ufugaji wa nyuki vile kujitafutia kipato, wanaishinikiza serikali pamoja na serikali ya kaunti kuwasaidia kutokana na changamoto wanazopitia katika kazi yao. Vijana hao wamesema wanapata kipato cha chini zaidi, wakisema wanashindwa hata kujenga nyumba ya kuhifadhi mizinga yao ya nyuki baada ya mizinga hiyo kutatizwa na maji ya mafuriko na kuwaletea hasara ya mara kwa mara. Vile vijana hao wanaomba wahisani kujitokeza kwa wingi na kuwasaidia kupata vifaa vya kisasa vya kuvunia na kuhifadhia asali yao ili kuinua kipato chao. Mizinga karibu 30 ilikuwa na nyuki, maji yalipokuja yamesomba yote, na tulirisk sisi kama vijana ama kama kikundi tulibeba mizinga hiyo maji ya hapa kwa kifua na tukaitoa, na tunashukuru Mungu tuliokoa yote mizinga yetu, lakini tulipata hasara. Kama vinyo unaona nyumba yetu imeenda, na shida yetu ni ujenzi materials. Tunatafuta sana materials tujenge nyumba permanent. Hii nyumba kama inavyoonekana imeharibiwa na mafuriko mara 2. Vijana tulijaribu, tuliingia msituni tukakata miti, tukatafuta material kila aina, lakini hadi sasa hii nyumba yetu inaenda. Kama mimi mwanamke nimejihusisha na hii mradi kwa sababu miradi hii kama umeuza asali, ila asali itakupatia chakula, inakupatia pesa. Kuna sehemu nyingi, mwanzo hapa tuko karibu na mto, alafu mvua huwa inapatikana kwa wingi, yani nyuki wako kwa wingi katika eneo hili letu. Ndio maana tumeona ni mradi mzuri ambao unaweza kutupa manufaa. Na utoaji wa huduma za